Ege kuroni go kia ruruego chia sabate neli vechinya gitali tibaba isako ba seria kero abantu bakoligi go sabaruri bakoligi go bokorali sichinya gitali awo anne kero umurubiriro chief uta raike nabuya ase inse ya Kenya kwa ya kwa na yu numo gavana we county ya Tharaka Nithi Mutumi Njuki voigo uyu rumu nyakeru wubwe kamati yobo chenu ase kiumbekiriki awa gavana Ngaya kwa nidhaya, ekirabu ate, ekirabu ate mwigo yomo ase e county eyo. Kwa hivyo nataka mkue na imani kwa mabima ya SHA itakuja kukua bora zaidi kwa sababu kila Mkenya atakuwa napata huduma ya afya. Ile naomba saa hii, ili nisimalize wakati mwingi sana ya wageni wetu. Imekuwa na tabia. Mahospitali zetu za serikali, hospitali zetu za binafsi, ambayo yote saa hii inatumia hiyo bima. Kwamba mtu akiingia saa hii na kwamba hajamaliza kujiandikisha na hako mgonjwa zaidi anatumwa nyumbani. Tumesema kama serikali hiyo ni hatia. Hata kama system haifanyi kazi, kwa sababu system imetengenezwa kwa sababu ya mwananchi. Usiseme kwamba internet hakuna, hatukuoni kwa system. Sima imopotea, atukoni kwa system. System imeleta shida kidogo, atuwezi kutibu. Auwezi fananisha ama lenganisha ugonjwa wa binadamu na maisha yake kwa systems.